Karibu katika channel yetu ya YouTube ya Dislike Media. Tafadhali usisahau ni subscribe ikifuatia na alama ya kengele. Leo tumekuletea list ya nyimbo 10 kutoka kwa wasanii barani Afrika wenye viewers zaidi ya milioni 10 katika nyimbo zao katika mtandao wa YouTube. Na hapa tumejaribu kusummarize kupitia nyimbo mbalimbali za wasanii mbalimbali na kukufikishia listi ya nyimbo 10 ambazo zina viewers wengi zaidi YouTube. Namaanisha viewers zaidi ya milioni 10. Namba 1 ni nyimbo kutoka kwa mwanadada Libianca, mwanadada kutoka Cameroon, akiwa na nyimbo yake inayojulikana kwa jina la People, ikiwa kwa sasa na viewers milioni 97 katika mtandao wa YouTube, ikiwa na miezi 4 tu tangu imetoka. Na ndio mwanadada ambaye anakimbiza kwa sasa katika. Namba 2 ni nyimbo kutoka kwa Spyro akiwa na Tua Savage. Nyimbo inajulikana kama Who Is Your Guy. Nyimbo ikiwa na viewers milioni 40 na ikiwa na miezi 2 tangu imeachiwa. Sasa pia Spyro na Libianca wote pia ni upcoming na wanafanya vizuri mwaka huu. Namba 3 ni nyimbo kutoka kwa Diamond Platnumz, msanii kutoka pande za East Africa Tanzania, akiwa na nyimbo ya Tapita yenye viewers milioni 26 na ikiwa na miezi 4 tangu kutoka kwake. Adam Platnumz siku zote ni msanii ambaye anaangushaji mashabiki zake katika content zake, na hicho ambacho watu wanajivunia kutoka kule East Africa. Namba 4 ni kutoka kwa Nigerian Giant Burna Boy, Common Person, na yeye ikiwa na viewers milioni 26 na ikiwa na miezi 3 tangu imetoka kutoka kwa albamu yake ya Love Da Mini, albamu ambayo imefanya miujiza mikubwa duniani na Afrika pia. Namba 5 ni kutoka kwa Ira Star Sabigel, akiwa na ngoma yake inaitwa Stability yenye viewers milioni 22 ikiwa na miezi 3 tangu kutoka kwake. Najua Ira Star amekuwa ni msanii wa kike ambaye anafanya vizuri hivi karibuni kutoka kule pande za Nigeria. Namba 6 inaenda kwa Simba, Diamond Platnumz Simba kutoka pande za South Africa Tanzania, ikiwa na ngoma yake inaitwa Zuena ambayo ina milioni 19 mpaka sasa na ikiwa ina miezi 3 tangu imeachiwa. Namba 7 ni ya kwake OBO Davido kutoka kwenye albamu yake mpya Timeless, kunapatikana hii ngoma inaitwa Unavailable, ikiwa yupo na Musa Keys kutoka pande za South by Africa. Nyimbo hii ina mwezi mmoja tangu imetoka na sasa ina viewers milioni 16 katika upande wa YouTube. Nafasi ya 8 inachukuliwa na Kiss Daniel akiwa na ngoma yake inaitwa RTD Till I Die, ikiwa na viewers milioni 15 upande wa YouTube, pia ikiwa na miezi 4 tangu imeachiwa. Nafasi ya 9 inarudi kwa Libianca, this time akiwa ameshirikisha Ira Star na Omalay katika remix ya ngoma yake inaitwa People, ikiwa na viewers milioni 15 YouTube na ikiwa na miezi 2 tangu imeachiwa. Na nafasi ya 10 tunarudi kule Kongo kwa mwana Kongrasi Fally Ipupa akiwa na ngoma yake inaitwa Sela, ikiwa na viewers milioni 12 na ikiwa na miezi 3 tangu imeachiwa. Na hii ndio list ya nyimbo 10 zenye viewers wengi zaidi YouTube Afrika mwaka huu 2023. So unaweza kaacha comment zako hapo katika comment section, na kama umependa video hii please usahau ku like, pia usahau ku subscribe channel yetu ya YouTube. Toa maoni yako katika comment hapo, tujue unafikiria nini kuhusu hii list ya nyimbo 10 zenye viewers wengi YouTube 2023.